ugwa wa mundo amwatwila hano ile tatizo ya nyama anga nungea uwa manga sana lakini ile na make mazara mazara make ma ukimwana wa majoli ya witenda ashe nyenye uli mabili ikwa niyoni nini au atinikyo patumi lakini ali na make masharti manikyo ulai Nula nya kartasi yano na bike ube mwenye usaini hivyo na wacha wane mwana ashe nyibu ekyo ekyo enda na maja mazara mose mashitoke ubanda na wane mwana mabe juyani imake masharti lakini enge etu nina onda izungu mzi ya hawa juya ekabiso na waenda maamuzi te mamu kuicholo na kwazo na ube mwana ile mwanuke manga kuicholo na ube mwana ile akenda ya kwanza kwa ube nekiwa mwana unawaenda maamuzi na ube mwana ashe nyeta wala eno iki anga makene mamu uba na baki ulu bamu ito umu uchwa bibi bana bamu uchwa ukibilia na furaha uba na makene mobile lobe nki ulu uba na makene mobito mobe nki ulu baba nilete maji mwana amu uchwa ukabile maki na makene bibi mbe umungwa makene mie aobe nki ulu juya uwe wa mwamuzi tema wale na mazara me ulu mana mulu shila aulu ombele na lokendo lakini juru mwenyewe uamui eta bibyo ila mane masharti temaja mana ugwela mbele mwobe mwenye usaini na uwache osele eshitokeye ubanda nobe mwana kibichwe changana hivyo binazo kumzia hano kama ode tiyari ugulebe sivina tenda hano upwede ningile nyumba niende bike na kae usaini nene nikabilo mwana dawa ila inge etu nina onti shauri ya benu hao isa ala ile kawaida kuchuka na ngansengi tunasa ala lunu usuku tuwa sa ale mneshi lakina ayete kutuwa tulia chuya eta muna tangu yana chitu familia achibili mwita nerase na mutendea vyo na viwe eno iki ange ele akenda ya kwanza wacha nebewa shenye ndiyo tulina uki uwezu ui shenye sasa kama lungaye ale nge aile mwana wa manu mneshi na baite lunge kwa yosangana wabu wakio yosangana oe ale nge ngenda ya abe Eki ngenda abeli mwashenya na ingia asatu mwashenye. Itin wanu shauri kabisa ili shi na mwana mtanguli ana familia chose chibele ya se juu wa londo umanye kisi yumuna tenda ye o na mwana nishe itu shauri wa ini tibili Sawa nina ungu wame utenda lakini la antanguya kwanza mbuke Gue ama lingamu na hamu. Ni mayibi nishi ete. Nabina bidi, hivi omono longine na ula hano. Kwenda kukatini. Kwa hivi hivi, wa hivi. Tuwae. Mpashe mungu. Sawa, kina ungwa. Mungu mulambuka. Karibu longe. Tivyo vimwaya. Niti longe vimunoto ama mungu. Sawa. Tebe alombwela ni kwe walenda. Nike. Tashongi ya vya manga. Na. Uya nembo oini. Shile na matatizo musimalia. Aiza shile na shida yosi ilia. Na bila biosi bitolwe tanyetanya. Ilose mikogoro, chese se fujo. Ine na una vila vitu. Ichikuwe na ngioa. Mwana wane ashile enda ashile taka abu telano ambuka na kati ele ya kenda ya kwanza
Sina onda mwana wana kutila no. Oyo. Oyo o o. Uye ane na wabe familia ase. Lile bona tuenda wabe machi. Lile bona tuenda wabe machi. Uishina kire. Ila. Ni oje. Nakiata tu amanga. Lakini nuyu anembo shina tatizo nobe ikina obule byose bitolo etanya bichikwe na njoma kwa hiyo ibibo kwa hiyo ana na obe familia ase ono lebi lebi unainda machi insa wane wasi ujima ni mchumi sawa maa nakanyamanga lunge manga sana na nakanya wiwachangai ni na doro tuendane na abewa ni machi na kanya manga na unge na kanya uyungwa vyotu vile mbakai ni wa unga doro kasi na nitende nungu kachilino ule yosu vitu na mtumi yalo ubabacha mitema kachilino vyosu viwa wingi vichiku na njoa na ukachilema wane Ungo bilebe bidulio sivya sona, yani uguela, ukachilewe. Na yusi ya nanayo yetu ii ya nanamaa, si, nikino yu ya nanake na waidia. Nubana kea, sana nuguela kila yetu, maka ine, iwa muda dukas. Na shina ishi bila doro, ya nanamaa, sina nimbwele, na kanya. Sawa tata. Hi, Kish. Yeah, that guy. Ador. What all are you doing? What's wrong with you? Aye, Lord. Yes, ma. Ni kile kama ajino suku chosi ya ano, karibi ya ingai nubino. Tu mwamuna soki ya ano. Nalo mwana ni kiumbewe. Nalo mwana ni kiumbewe. Nichangana na obi mwenyewe ni mwiana na aki, lakini obi wani mwana tawa suwa kilo na iyo itu. Hey. Ina mwana kabisa buku. Ine, unwe Lord, wali wani mwana umu. Nana unde we manga. Mina vile ni ane na mtu washa suwa kilwa na aki. Nalo mwana ni kiumbewe bibyo, batu itena tenda ine, ali mwanuwe. Nina mwana kweli, ali mwanuwe, na mwana ni ite bibyo. Nansa wa abele tata, uli nibwe, ichangana uli ya msa wa ulo mbwe la wani mbwe, nyekiwa Dorukasi ya mwunda sake, ite mila Dorukasi. Nina mwana, tatuna ndali anineru kimi, tobi changelele.
na nga mai ai ndauki wa muzi ole mbakalo bile binile hine na ewe tatoki otenjana ina mona bope to ye ole abadorukasi to yo na msama kabla sina bula soki wa monu e olia to tango ye obetu babele nori kwanza to ngoyo maliza mao makambo to sangane ine nobe na nyikwa dorukasi na dorukasi to tumie kwanza bya miyashi Nakanya manga, munge manga sana, mawane. Kuisanje ulia mimi anushekia. Yani, nashimone tewa nentema watuli. Watuli. Nunge, shimu yungwa mge mge sana, ontema. Na shimu ube teto nduba nane, utuna njiyo ina. Amina meto banji, yanjiwe liniwe, nyo okyo ube, ha osaso o. Nyo okya, mchango chango nabana wanu, yani, ewe to. Shimu yungwa maosa. Yani shimungwa maosa kabisa ni shimutaka yani ete nabunda mtu ni elechewe mwese tu lakini bibi wanjumba ni nakanyamanga na ulashe kishu yani tashe kia indana na obe kyo yani ashimumone au wanu uwele uwa tashe kia indana na obe lakini mbaka wabu nsanja nakanya nakanya na eyo enge eto Ah, nishimona mwene ombe manga ai wateleche eule na lono lusuku mwene ombe aungwa mane mao misaka ano wataletulu undu ni na donkas ya nene namona mwene ombe awateleche ile manga na uli machana ina unda ile yani na unda uye yeta bachana bose ban bameno yes ye data ile abo pepo pa obo wache mawa ne shina unda Ma? Eh. Ndani kama mama. Ndani kama mama. Eh. Ah, ya nokanyamanga nunge manga sana. Yaani ujibuni bayo na mai to. Sawa sawa tata na. Eh, ina mona kama. To ete meshi na sa yenda. Meshi na sa yenda. Eh. To ye ulu aba dorukasi. Da. Ina ta ino kyanga to tani wetoi, wetoi. Eh, bo pe to shi e o meshi makata to na. Tatuala haka oni. Tutangu lala unu suku tuwa shie mbeshi nusi. Waa. Sawa. Ano kanyama angani. Mwene ombe. Ibo cholungi. Inengana chwa anu nye kyo dorukasi. Mtuwe na changano. Namuna. Tatole na bia manga tuna to bale ila na tswa no ile tuna nenkaje obino bito bia lo totoke a toke a no ine nove ukelele kwali to vana mvutano wa manga sana to sala manga mpaki uma no mweko lakini emu etonga mungu apo panga inu enu etu obavi no ibi obavi no sina mwana ombeta onda to endele ilama tatule sawa ienu ya onda ete ano ilo chabano bana babele ba ondane na batonga nishi bechongito ondane kwa hiyo na una tu okakele ine mbakalwa inungeni le mlanga nsenge Ni vile basi vya lueta na itana, vya lueta na itana. Wanyaka ine, wanyaka elocho, ndoa bomba, wanyaka wana bilato. Nichu oona, mivutano ya bile oya manga, tu mpaka vitolo ulili uma na umweko. Kwayo naona, uka kile ine, natuka kila anilo, latu shile itu emu luno suku. Bana babo uto sambia. Ya lati nilene, ya panga mungu. Ya panga mwene ombi. Ta oko ban langa nsenge uipangula eyo na solola e abele mwana ashile bino shina endelea itena ni boshitu yanu to tsona nka kemba kalwa eno e umbe ele mnumnda ukele numi ashienu ekyo shika betu batenda eyo betu basa ala betu Lakini ukiwa wakia buela u alengi
umwana ule mda ushiki ata emu yose imutana uno baranga nsenge na namona tu anebyangire tu anena lembe ube ule nsongani nane nalo alongelo tole bajirani tole mboka emu toka kila neta ule ushiki uba nsongani sawa naka nyamanga olobi ula hano kuzi nungine shile na nasuwa kelo ya manga tu iki anyobe hano tonge yusu ino endeli hano ine shile na matatizo wala shile na ne nyongo nobe lunge bila nwase vyalo gula kine dorokasi ni wale enda nobe mwana Nachulu chu yana ase no tende sasa bia bana ba utusambi bachuwa ba manabu tu ubana na echi ya isasi kwa hiyo ino ya nimbo shina matatizo ila ya shikala hano tolo ndibile ina eti lwa dorokasi ilia miyashi ya alwe tufute yo make Aye, we are so long, Baka. Karibu long and ashkuru mangam songanina, eh? Ila in a cabisa. Bet to go washing in. Why you well, Embe? No, can you a new man and I'm about my bill? So, songana kanya manga. Nakanya, we watch on in kaika, nakanya cabisa. Eros. Paola tata. Eh, aola loch. Ah, Dorcas. Ansungan. Eh, ina echi bwa kwanza wabo eki ndangola ndei lisash. Sawa, kala nda mashi to tango futa futa to to tumi abi beta. Sa. Ansungan. Eh. I'm not sure if you're a man. Sawa, bom carne. Sawa.